Ati mkiwa hapa Kwale hamjui nini inafanyika Msambweni, hamjui nini inafanyika Kilifi, hamjui nini inafanyika Bungoma. Tunataka kura ya uwazi, haki na ukweli. So that when you are here in Kwale, ukihesabu kura za hasla, unajua zile zinatokea Bungoma. Unajua zile zinatokea Turkana. Unajua zile za Mandera. Kenyans are enlightened. We live in a free and open society. Hata katiba yenyewe article 35 inasema kila Mkenya ana haki ya kupata habari zozote zile ambazo ziko kwa mkononi ya serikali. Kwa hivyo you can never again put a blanket on Kenyans and say you'll choose and decide when they will hear, when they will see, when they will know. Hiyo haiwezekani na haitafanyika.